jitume unavyoweza ila mweke Mungu mbele. Governor Joe tumehusiana naye. Governor Joe na mimi ni binamu wake. Toka mdogo nikienda likizo kumcheki babangu Malindi, nikienda after kusoma pia Malindi. Ndiyo. Nikirudi Malindi yetu iko vile vile. Ndiyo. Niko na vision na watu wa Malindi. Ndugu yangu Mungu anajua. Kabisa. Mungu anajua mimi sitaki kile kiti kwenda kula. Mm-hmm. Sitaki kile kiti kwenda kujifaidi. Ni kweli. Mimi nataka kuinua mji wetu. Kabisa. Tanasha Dona ni mshikaji wangu. Ndiyo. Rafiki yangu wa karibu sana. Hey vipi watu wangu wa nguvu, it's your boy Mubi Official, and kama ilivyo ada, karibu kwenye show The Movies Corner. Hapa tunakupa interviews hatari, interviews moto, vitu ambavyo vitakufungua akili, vitakupa inspiration. Na leo tunapiga story na jamaa ambaye niko sure atakuinspire wewe mwenyewe. Vipi Jemedari? Inakuaje mzee? Mfalme wa pamba. Kama kawis. Enyewe kwa pamba wewe uko star bro. Amna. Wewe ubatishi. Nashukuru Mungu. Hebu tuambie kwanza tu nini ukiinspire when it comes to fashion and kwanza tuseme watoto wa Kiswahili utufunzi mjini. Kabisa. Na kukosea tunakoseaga sana. Atari. Ila atukosi kujifunza. Hatari sana. Na mjini shule. Mjini shule kama kawis. Ehe. Na unajua ile jumba, unajua ile jiji la mawe. Amna mali pa kulima hapa. Ni kweli. Ehe, kila mahali mawe sio. Lazima ukue mjanja. Kabisa. Burudani sahihi kesi baadaye. Yeah. Huo inamaanisha nini burudani sahihi kesi baadaye? Yaani ni tagline ambayo unajua kuna tagline nyingi ambayo nimekuja nazo kama ile kuja wewe kama unaijua. Naijua. Nilikuja na hiyo. Mhm. Nikuja na burudani kesi baadaye. Ndio. Ila sahihi niko na ile wii. Wii. Kama umesikia wii. Unaisikia. Yeah. Naiona kwa yani kila, kwa sana. Yaani nahakikisha tu kila msimu ambao nakuja na kitu kipya tu. Na kusema burudani kesi baadaye ilikuwa ni sababu nafanya entertainment sana. So naambia tu nilikuwa naambia mafans kwamba sahi ni burudani tu. Yaani sahi ni enjoyment, alafu kama kuna kesi itakuwa baadaye. Tupige baadaye. Sahizi tu enjoy. Yep. Kesi baadaye. So sahizi burudani kesi baadaye. Asante sana. Who's Jamal Gaddafi? Tupe historia. Jamal Gaddafi ni kijana moja humble sana. Aha. Metoka katika humble family. Yeah. Na ni kijana ambaye nimeleleka kimaadili ya kimjini, ya Kiswahili na Kiislamu. Okay. Nimetoka mbali. Ndio. Na kusema nimetoka mbali ni kwamba labda watu wamekuja tu siku mbili tatu kaniona kwenye TV wakaona labda Jamal amekuja toka ingia kwenye TV. Ila nimepitia mambo mengi sana kufika nilipofika. Kwanza ndiyo, nikianza na masomo. Aha. Nilisomea kitu ambacho nilikuwa sitaki. Mm-hmm. Mamangu alitaka nifanye public relation na vitu kama hivyo. Ndio. Nikafanya, nikamaliza, alafu nikamrudishia papers zake. Nikamwambia mama nimekusomea hii. Ndii. Sasa ama stakabazi naweza tafuta nao kazi. Unamaanisha nini mwanangu? Kaambia mimi nilikwambia toka mdogo nataka kuwa mtangazaji. Ndio. Naam, ndio hapo sasa akaniambia uingie chuo, nikaingia chuo. Mm-hmm. Na before ningeo chuo nilipata mshikaji wangu mmoja akaniambia vipi? Unajua tena mjini ni hapa. Tumekuja mjini kutafuta. Kutafuta. So mshikaji nikajipata niko stand ya River Road pale. Mhm. Nimekatisha tikiti pale kwa Mombasa Raha kama unazijua River Road pale. Nimekatisha tikiti pale. Tayari. Yaani pale kuna wanangu wengi wananijua sana, wananikubali sana. Kifika pale River Road yani jamaa Jamal unatuwakilisha nini? Ndio. Yaani ni kitu watu ambao wajui. Ndio. Mimi nime pale River Road imenikuza. Imekulea, ya? Imenilea pale. Uh-huh. Yaani kwa siku napata shilingi 400. Ndio. 100 unatoa ya kulala. Uh-huh. Muko watu 4. Vitanda viwili. Viwili. So kila mmoja anatoa 100, mulipe room mlale 400. Uh-huh. So 300 ni ya kufunga. So unakula, na hiyo 100 unasave. Uh-huh. Ndio hapo hapo Ahmad akaniambia unapitia mambo magumu. Nikamwambia maana yake mimi niko stuck kufanya public relation, nataka kufanya nini? Media. Media ndio mother akaniambia ingia kwenye media, nikafanya media alafu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio nikaweza kutanua. Kuna TV moja ambayo inaitwa TV 40 inaitwa TVC. Uh-huh. Ilikuwa kwa imekuja. Ndio. Sijui kama sasa iko. Mm. Ila nawashukuru sana na namshukuru kama anapata kuniona, nashukuru sana. Hao ndio kwanza watu ambao walinipatia chance. Ndiyo. Ya mimi ku showcase kitu ambacho ninacho. Nilipata kuna foleni pale 680. Ndio. Watu wamepiga foleni. Mhm. Nikauliza kuna nini? Unajua tena River iko Sunday hivi napigapiga lap tu, yeah, sina sure kazi. So ndio. Nikaona jamaa wamepiga foleni pale 68, nikauliza washikaji kuna nini hapa, akaniambia kuna audition. Mm-hmm. Kuna TV fulani hapa inatafuta na habari. Yes boss. Mm-hmm. Nikacheck in saa 12, mm-hmm, nimechelewa kwanza, naweza jioni. Mhm. Sasa hapa itabidi nitumie ujanja tu. Ndio. Mimi nikaruka watu wamepiga foleni mpaka nje, mimi nikawaruka tu mpaka mbele. Jamaa niulize wewe nani? Mhm. Kaambia mzee, alafu nilikuwa nishachukua information kidogo. Uh-huh. Kitu kime advertise ya Facebook na nini, nikamwambia
vipi jamani uzoe nani? Nikamwambia bwana mimi nimetoka all the way from Mombasa nimekuja kufanya interview. Audition. Yeah, audition. Ah, wakasema bwana umetoka mbali. Jamaa umetoka mbali tumpatie nafasi. Ndio. Nikasukumwa pale jamaa kaniambia nikapiga wakaniambia report jifanye kama una report there is something hivi imetokea tukio fulani hivi I report. Nikareport nikaona wale majaji wote wamefungua midomo na nikajua Nimewahi. Vijana wa Kinyamwezi. Kinyamwezi mnajua watoto wa Kiswahili ndio hivyo. Atushindwi mjini. Hakuna daraja tuzi. Ndio akaniambia vipi? Tutakupigia simu. Nikapigiwa simu ndugu yangu alai nikapata kazi. Ndio. Kupata kazi nilipata kazi ya entertainment kwanza. Nimesahau jina la show yangu lakini ilikuwa kwa show la burudani. Ndio. Nalipo shilingi 15,000 katika hiyo show. Sasa kuna dada pale producer. Ndio. Producer anaitwa Jacqueline sio anaitwa nani kama ananiona pia salute sana manake ni kitambo sana 2013 2014 huko ndio akaniambia bwana Jamal unaweza alafu mimi naona kama ITV kidogo au utafika nao mbali kuna ile shindano la presenter nini watu wana apply na nini na nini December sasa kama unaweza ku apply tone ujaribu mimi kwa ndugu yangu nika apply nikapa kwenye email nini nikapata feedback nzuri response nzuri kambua vipi wewe tokea katika interview. Ndio katika nini hiyo audition Ndiyo. Na tulikuwa kwa 12,700 na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unajua kama ka nikawai naam jani yako hapo presenter ilikuwa vipi kulikuwa na nini kulikuwa na ups and downs naam kitu moja kwanza mimi naambiaga vijana kwamba wewe piga kaza buti jitume unavyoweza ila mweke Mungu mbele. Mimi nikwambie tu kweli ndugu yangu, yani siku ya the presenter watu wanafanya rehearse. Wanasijui mbunge wapi anaitwa nani, sijui. Niona rehearse tu vitu vingi sana. Ndio. Mshikaji mimi nikwambie tu kweli. Mimi nilikuwa nimetulia tu napiga tasbihi yangu. Kama unaelewa tasbihi ni nini? Naelewa Mungu. Yaani namtaja Mungu tu. Kabisa. Mimi nilikuwa nimekaa tu kando namtaja Mungu. Ikafika nafasi yangu nikapiga. Washikaji baadaye wananifuata. Wananiambia, baba uko vizuri Kiswahili na nini na nini Kiswahili hichi kitu unaita unakiita nini ikabaki sasa pia pale katika presenter nimekuwa mwalimu na bado tunaendelea na audition washikaji wanifuata hii unaita nini hii unafanya vipi unafanya vipi na kwanza walikuwa nimekaa kinyonge nyonge hakuna mtu anakupa shughuli lakini nilipoingia pale ndani nikamwaga madini nikamwaga minerals pale washikaji wanakuja sasa ndio anataka urafiki nini na nini lakini pia nikasaidia nikasaidia nilivyoweza na namshukuru Mwenyezi Mungu kiweza kutoboa katika 12,700 wa kwanza 20 the first 200 people I was the first one na from 200 tukakatwa tena mpaka 20 nikawa kwanza pia ndio kuingia katika academy nilikuwa kwanza mimi na namshukuru Mwenyezi Mungu tukapitia 3 months ya training na dhani kama uliangalia ile show nilifuata ilikuwa kuna mchujo kila wiki mimi kwanza nilikushabikia sana bwana boss zangu ulipata shukrani sana ndugu yangu shukrani sana na kwa wote ambao walimeni hold na pia waliweza kunipigia kura na ninawashukuru kama si wao bwana singekuwa hapa hata kama nina talanta ndugu yangu kama si wao mashabiki ndugu yangu hata mubinza ungekuwa hapa sauti ungekuwa hapa hawa ndio wanatufanya sisi tuko na tunakula sio kabisa anyway nikaweza kupita katika mchujo nikaweza kupata the presenter na nashukuru Mwenyezi Mungu leo niko hapa miaka 7 miaka 8 na bado unazidi kufanya vizuri kabisa shukrani sana ndugu kila kuchao unazidi kusonga juu kabisa kwanza tumekimbia mbele kidogo najua kuna jamaa ambao hawajui hebu tueleze kidogo umekulia wapi yani cha ajabu sana watu yani mimi kuanzia utotoni mwangu mpaka nilipofika nimepitia miji mingi sana kwanza nimezaliwa Malindi ndio nikakaa pale Malindi alafu tukahama na mzee Malindi ndio nyumbani ndio pale ndo nilipozaliwa so tukahama tukaenda Bungoma kabisa pale Bungoma nikasoma chekechea pale nasari nini ndio tukatoka Bungoma pale unajua tena familia inavyokuaga tena ndiyo. mama na mzee wakazinguana kichizi alafu design flani hivi mamangu akasepa Uingereza ikabidi mimi niende kwa nyanyangu sasa kwa nyanyangu bara Kitui sasa pale ndo kaweza kusoma nikasoma primary pale ndio nikasoma secondary ndio alafu kumalizia hapo ndo nikaja Nairobi kufanya diploma ambayo nilikwambia ya PR ambayo nilisomea Graphics College ndio alafu nikapiga mass communication ndio hapo pa Kenya Methodist Nairobi so yeah. Ukiangalia ni mchanganyiko kutoka Malindi, Bungoma, Kitui. Ndio.
mpaka Nairobi. Nairobi. Naam, na pia Mombasa pia nimekwenda kufanya kazi. Kazi. Nimekwenda kazi kidogo ngalo. Hiyo ni fresh. Kuna kitu moja umesema bibi yako alikuwa anaishi Kitui. Hapo ndio uliamia after umetoka Bungoma. Naam. Ilikuwa kwaje? Kwani mbona anaishi Kitui? Unajua sasa mimi naona wewe ni mtoto wa Kiarabu, mtoto wa Kiswahili. Ndiyo. Ilikuwaje? Yaani kitu ajabu kwamba watu wajui kwamba mamangu ni mix ya Mwarabu na Mkamba. So bibi yangu ni Mswahili Mkamba. Ndiyo. Mungu amweke mahali pema, manake ndo amenilea mpaka nilipofika na vitu vingi ambavyo sasa nyingine nafanya na achieve, na mfikiriage sana manake ndo amenilea. Babangu akukua, babangu akua around, mamangu alikoko yuko majuu. So nimeleleka na aunti yangu na nyanyangu. So bibi yangu alikoko alikoko Kitui. Huko ndo nikapata malezi. Malezi. Na mpaka ukaingia shule university. Nikaingia shule na aya, sasa katika kazi yako ya kwa media, kwenye media, media personality, safari imekuwaje? Walai, safari imekuwa so smooth kama livo dhani. Ndiyo. Lakini kitu kimoja na kuambia, ukimweka Mungu mbele inakuwa vitu viko kilaini yani. Kweli. Unapiga kama juice tu. Kabisa. Ukimweka Mungu mbele, ndugu yangu, sisi tuna mambo mengi tunafanya. Kabisa. Kama vijana. Ndiyo. Tuna mambo mengi tunafanya. Kabisa. Ila ukimweka Mungu mbele vitu vinakuwa vinanyooka. Inalainika. So kitu kimoja hujanisikia kwenye scandal yote. Kabisa. Hujanisikia kwenye yani kabisa tangu uanze. Kabisa. Tangu after presenter sijaisikia yeye Jamali. Yes, kafanye. Yeah. Hujanisikia kwenye scandal yote. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio. Manake katika kila kitu changu ambacho tunafanya namtanguliza Mungu mbele. Kabisa. Ndio anakufanyia mambo yako yanakuwa mepesi. Kabisa. So safari haijakuwa rahisi ilivyo unavyodhani, pia manake pia ma fans pale ndio wanajua, wanakuona kwenye ku TV, wanakuona unatabasamu kila saa. Kabisa. Ila hawajui pia wewe binadamu. Ni kweli. Kuna vitu vinakuzengua, kuna pia unapitia maisha. Yes. Kuna vitu vingi ambavyo unakumbana navyo, lakini wana expect kukutana nawe town pale unawasmilia ni. Lakini end of the day ndio kazi yetu. Ndiyo. Unapata una smile tu, ukipata mtu anakuambia nataka pia Jamal want a photo, unachukua photo una smile. Lakini mtu ajui unapitia vitu gani. Ndiyo. Tunapitia pia kama binadamu tunapitia vitu vingi sana. Mtu pia akikuona kwenye bodaboda anashtuka. Anashtuka, anashangaa leo bona Jamal kwa bodaboda. Ikafika muda pia siwezi kupanda matatu pia manake inapata unaulizo maswali. Eh, mbona unapanda matatu ama tulipie? Yaani vitu vingi kama hivyo unakutana navyo, lakini mimi sikufichi gari nalo ila napanda bodaboda. Ndiyo. Manake ukiangalia mji wetu kwa jam na nini, na mimi naishi mbali na ofisi zetu. Yeah. Unapata na mchana kwa ndo kuna msongamano. Mshika kushika. Yeah. So katika zile shows za mchana unapata mimi sitoki na gari. Gari natoka nalo usiku. Sababu hakuna msongamano, yani hakuna foleni, hamna jam. Mhm. Natumia sana bodaboda. Boda. Ila kuna watu ambao wakiona kwenye bodaboda wanashtuka. Wanashangaa hey, jamani vipi kwani? Sijui waona mbika. Lakini kitu kimoja ujue ndugu yangu. Ndiyo. Ujifundishe na pia kama mtazamaji be you. Kabisa. Kuwa wewe ndugu yangu. Ndiyo. Ishi maisha halisia. Ndiyo. Usiogope sijui nani ati leo oh washikaji wajua watanikuta vipi, sijui mimi napanda matatu au mimi napanda boda. Kuwa wewe. Mimi nimekuwa mimi na ndugu yangu, leo utanipata kempiski na nimekaa kikempiski. Ndiyo. Utanipata kwa mama ntilie na niko kimama ntilie. Ndiyo. Eh. Yaani yani kipopoto kinipata Kinyamwezi mtu wa mjini. Kila kitu fresh. Yep. Hivi ndio watoto wa Swahili ndio tunafanya. Eh. Sawa sawa. Family wife na watoto, kwa sababu mimi naelewa Jamal juzi mitandaoni umeposti, ilikuwa last year December umeposti kwamba umempata mtoto wa tatu and so hiyo ni obvious kwamba uko na mke na watoto. Vipi familia yako wanachukuliaje kazi yako wewe celebrity? Mimi najua unajua kwa hiyo celebrity lazima DM nini ya kuna mafisi lets huko nje. Family wanachukuliaje kazi yako? Kwanza katika the presenter kitu kimoja nikipata ile the presenter. Ndiyo. Nilikuwa napitia wakati mgumu sana maana yake nilikuwa na heartbreak. Kwa nimekosana na mtu ambaye yani nilikuwa na mpenzi wangu tu, yani nilikuwa na heartbreak katika the presenter hiyo ngija kuipata. Ndiyo. So pia hicho watu walikuwa watujui for the first time nawaambia nyinyi. Ikaja nimepata ile the presenter, nimekosana na huyu mtu nilikuwa naye. Nikasema it's high chance, it's high time mimi nioe. Ndiyo. It's high time niwe na mtu. Maanake hii fame itakavyonipeleka, pia mamangu alikuwa anani advice. Hii fame itakavyokupeleka nini, utachanganyika na wajua watu wa kiki hapa mjini. Ni kweli. Utakorogeka. Watakukoroga. So afadhali uchukue tu jiko lako. Wewe utulie. Upesi utulie. So katika the presenter tu nimepata tu, hata sijamaliza mwaka mimi nilichukua. Ndiyo. Lipatana na wife pale Jamia Mall kitu ngamcheki.
mtoto mwana mzuri yule. Unajua hata Kiswahili mzee ngana tupa ndoano lakini design fulani akanionyesha bwana mimi sikushobokei. Kwanza anijui kwanza ilikuwa. Anijui. Anijui Jamal nani? Anijui Jamal nani? Kasema wewe unijui vipi? Ah poa tu. Mimi nikapotezea. Baadaye na cheki Snapchat mtu. Ah vipi? Ane hi mimi ndo ule uliniongelesha pale nikakusalimia nini na nini. Vipi na kuaje? Tukaanza maongezi. Ndio. Mimi nikasema bwana waacha kama vile nilivyo mtoto wa maadili yetu yani na kina dini yetu unajua tulivyo. Yes. Nikasema bwana mimi nikianza mambo ya mapenzi nini na nini mwisho nitaumia. Acha tu mtoto mimi nimemkubali nishamuona yuko vizuri na familia yake ameniambia yuko vizuri. Wewe kama unanitaka Mr. Boyfriend na girlfriend wewe kuja nyumbani. Tufanye kazi mara moja. Tutulie. Ah mbona mimi nikaona safi. Mimi nikamfuata. Ndio nikapeleka posa nyumbani. Ndio. Nashukuru Mwenyezi Mungu akanikubali. Ndio. Na leo tuna miaka 8. Na watoto watatu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa pale kuja kuoana pale. Ndio nakuja namwambia mimi niko kwenye TV ni na ndio anaanza kuniona. Unajua sasa. Sasa ndio ngamwambia I hope umeona kazi yako. Sio baadaye uje unaniambia oh sijui kazi yako nini. Nashukuru Mwenyezi Mungu mke wangu Mungu amweke. Ndio. Amenistahimilia kwa mambo mengi sana. Ndiyo. Unajua hii kazi yetu ina changamoto sana kibao. Ni kweli. Na tuna vitu vingi tunapitia. So unastahili mtu ambaye atakuwa na subra na moyo kuwa na wewe. Kabisa. Unajua. Ni kweli. Naam. So namshukuru sana akaweza kubali kazi yangu. Ndio. Na amechukulia fresh. Akachukulia fresh na pia familia yake akachukulia fresh mpaka leo. Ndio mko pamoja. Naam. Ni kweli. Sasa swali nyingine ni tumeona relationship yako na ma celebrity. Okay, tusiseme celebrity lakini very influential people in the country kama Governor Joho 001 miwaga nimemkubali sana Joho. Na naona relationship yako na yeye Alikiba iko top. Naam. Ni vipi unaweza tuelezea hiyo relationship uliijenga vipi mlijua naaje? Kwanza kicho kwanza ambacho watu wengi hawajui lakini nadhani nimerudia katika interview 2-3. Ndio. Governor Joho tumehusiana naye. Governor Joho na mimi ni binamu wake. Okay. Yeye anamuita mjomba, anamuita babangu wa uncle yake. Okay. Ila kusema kweli ndio. Governor aliweza kunitambua after the presenter. Ndio akaelezwa kwamba ndugu yetu, ndugu yako ni nani. Pia mimi nikaelezwa. Niko huko sijui pia, niko sijui babangu ndo akanieleza. So tukana ukaribu after the presenter nimepata ile FM na nini? Tukana ukaribu. Ndio. Ila mimi na kiheshima namuita governor ama uncle lakini sifai kumuita uncle ni binamu yangu ni kasini yangu kabisa. Ila ile heshima tu ndo namuita governor ni lakini nashukuru sana. Is a brother. Ndiyo. Ni mentor wangu na ni godfather. Amenifundisha mambo mengi sana. Mpaka nilipofika. Na ananipatiaga wasia mwingi sana. Ndiyo. Na namshukuru sana. Naam. So urafiki yetu ulianza hivyo and then Alikiba. Nilikuwa namjua sasa unajua katika showbiz tunakutana na wasanii wengi. Kibao. So, na show me Alikiba nilimjua kwenye mambo na interview na nini. So tukaanza karibu and then akawa rafiki yake tukawa na mutual friend. Ndiyo. Governor. Yeah. Ndio akatuleta pamoja. Ndio ikawa washikaji mpaka leo. Mpaka leo. Naam. Ah, freshi. Alafu sasa umetuambia kuhusu life yako totoni media. Saizi uko top of your career as a media personality Kenya mzima. Mimi najua vijana kibao wamekukubali. But nashukuru. What next for Jamal Gaddafi? Sasa umefika hapo ulipofika. What next? Nini tuna expect? Kwenye maisha ya ndugu yangu, never be comfortable, eh? Yes. Katika kazi ambayo uko nayo. Ndio. Lazima uwe na malengo, ndiyo. Uwe na goals, ndiyo. Useme kwamba mimi nikitoka hapa nitaenda hapa, nitaenda lazima kuna steps fulani na si ati sasa ndugu yangu uko katika Mubins Corner. Ni Mubins Corner. Ah bwana mimi nitapiga Mubins Corner mpaka nife. Haiwezi. Ndugu yangu lazima kuna unajua kitoka hapa nataka kufanya hivi. So mimi kutoka kwenye wanahabari niliona nirudi mjini. Ndio. Nirudi nyumbani Malindi. Nirudi Malindi. Ndio. Niweze kuwakilisha. Kiubunge. Ndio. Na kwanza leo ndio ikiwa ndio siku yangu ya mwisho ilikuwa ndio unafanya links zangu za mwisho pale KTN. Ndio. So nachukua break. Ndio. Na nachukua breaks maanishi kwamba ndio nimetoka KTN. Ndio.
hawezi jua ya Mungu, naweza rudi, hawezi jua naweza shinda, na bado nikashinda, bado nikafanya, na, unajua, naweza kuota mbunge wa kwanza ambao ni na ubunge na bado nafanya kazi. Nikweli, yani mchana umepiga masuti, jioni umepiga na piga shughuli yangu. Manake end of the day, apart from politics iko katika blood yetu, kaka, babangu pia ni politician, pia, So politics iko katika blood, lakini pia napenda production, napenda TV. So, naweza kuwa bado, mbunge na nikafanye kazi kabisa. So katika step ambao unaniuliza unaniambia ndio step ambao unapiga saini kuingia katika politics kuwa mwanasiasa. Sasa umesema unataka kuwa mbunge Malindi. Malindi mjini. Ni nini tofauti na wale ambao wamekuwa hapo before? Ni nini umeona kwamba nikiingia hapa nitabadilisha 1 2 3 nitawafanyia maisha ya jamii kuwa nzuri kwa hivi na vile? Mimi toka mdogo nikienda likizo kumcheki babangu Malindi, nikienda after kusoma pia Malindi. Ndiyo. Nikirudi Malindi yetu iko vile vile. Ndiyo. Na nashukuru na niwapongeze wale waheshimiwa wabunge walikuwa Malindi kwanza. Ndiyo. Wakiwa ni wazee wetu. Ndiyo. Walifanya walichokifanya. So mimi sitaki kuwakosoa. Ndiyo. Hiyo walifanya walichokifanya. Ndiyo. Then tukampatia nafasi. Ndiyo. Mama. Ndiyo. Ambaye ni Aisha Juma. Yeah. Akapatiwa nafasi kama mbunge. Ndiyo. So nikasema it's high chance, it's ni time sahihi ya vijana. Ndiyo. Kwa nini vijana wasijaribiwe? Ndiyo. Manake mimi niko na vision na watu wa Malindi. Ndugu yangu, Mungu anajua kabisa. Mungu anajua mimi sitaki kile kiti kwenda kula. Sitaki kile kiti kwenda kujifaidi. Ni kweli. Mimi nataka kuinua mji wetu kabisa. Unanipata? Na nikiangalia miaka yote iliyopita mpaka tulipofika ndugu yangu, sijamuona mbunge wetu yoyote. Ndiyo. For example, namtamtaja Abdul Swamad rafiki yangu Sharif Nasir, anavyopigania watu wake wa mvita. Yaani katika kila session unamuona Abdul Swamad yuko pale, anapigania watu wake wa mvita. Unanipata? Kitu kama hiyo. Yes. So sijaona mbunge yoyote kutoka Malindi yuko pale katika bunge anatetea watu wa Malindi ama anasema tu haki za Malindi zifanywe hivi. Kuna tuna shida zetu za lands, vitu kama hivyo. Kuna mambo mengi sana, electricity, kuna medical, education, bro. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko nyuma. Alafu kitu kimoja ni kushangaza ni kwamba elimu ndani ya Kenya ilianzia Kilifi. Ule jamaa anaitwa Kraft, ule mzungu alianzisha elimu Kilifi. Kwa nini leo county zingine ndo ziko vizuri katika elimu? Katika elimu, na kwa nini sisi Malindi tumebakishwa nyuma? So mimi nasema it's high time. Ndiyo. Na sisi tupewe nafasi kama vijana. Ndiyo. Manake we are the future leaders. Yes. Kwa sasa ndo tupatiwe nafasi. Ndiyo. Tuone kitu gani ambacho tunaweza kufanya kabisa. Naam. Na hii azimio yako ya kuwa mbunge ni kitu ambacho kimekama hivi tu majuzi ama ni dream ambayo ulikuwa nayo tangu utotoni? Ni dream ambayo nilikuwa nayo tangu utotoni, manake babangu pia amempigania ubunge pale Malindi mara kama tatu, alishindwa. Ya kwanza alikuja namba 2, hiyo nyingine alikuja namba 3, nyingine akaja namba 4 sijui. Ndiyo. So na jamaa streetwise, jamaa mzuri katika streetwise, ni kusoma tu kusoma. Okay. Lakini ni veteran katika politics. Yes. Na akiwa mdogo katika 24 hapo, alikuwa ni youth representative wa Ford Kenya. Ndio. Huo babangu. Ndio. Babangu kafanya kazi na babake Raila. Ala. Babangu akiwa mdogo amuona babake Raila. Raila. So mzee ni veteran. Ndiyo. Na wanamjua, na wanasiasa wengi wanamjua. So ni politics iko kwenye blood. Iko kwenye damu. So mimi nilijua kuna siku nitakuwa mwanasiasa. Ikaja siku moja nikaja kumgusia governor. Eh, bwana, mimi nimeulizwa hili swali, nitangamana na wanasiasa. Utakuja kuwa mwanasiasa? Nikajibu hilo swali, nikamwambia jamaa alikuwa ananiinterview, nikamwambia maybe in 2023. Nikamjibu hivyo. Governor akaniambia umejibu vizuri. Ndiyo. So it was a surprising to everyone. Hata kwa governor mwenyewe. Ndiyo. Manake lipeana 2023 huko. So governor alijua tu labda 2027 they'll be ready. Ndiyo. Lakini it was a shock when nikasema 2022 mimi niko ndani. Nikapiga surprise. Nikapiga watu wengi surprise. Kabisa. Na nashukuru sana nilipotoa azma yangu wa kutaka kusimama. Ndiyo. Vijana wengi sana wamejitokeza. So Mombasa, so Malindi, yani vijana wengi mpaka washikaji wangu pia wamejitokeza, pia wanataka kusimamia. Naam, nimemotivate watu wengi sana. Ndiyo. So hata nipate nikose, najua kuna vijana wengi nilimwapatia motisha
pia wanao wamepata kabisa. Naam. Wewe una feel aje kwamba sasa hivi jamaa wengi kutoka entertainment tumeona celebrities kadhaa wanasema kwamba 2022 wanasimama bunge, MCA, senator. Kuna jamaa kadhaa hapa na pale. Na najua kuna vijana wengine pia kule nje maybe jamaa anataka kusimama lakini aku 50-50. Hmm. Wewe unafikiria nini kuhusu issue na unaweza ambia nini jamaa kama wewe? Mimi kusema kweli. Sorry, kusema kweli mimi naona kama niseme 80%. Ndio. 80%. Yes. Ya wale wanataka kusimama. Ndio. Wengine ni majokers. Kabisa. Wengine wanaweka tu maslahi yao mbele. Kabisa. Wengine wanaona ukiwa mwanasiasa utakula vizuri, utapenya, utatengeza hela. Ndio. Ila walionania safi. Ndiyo. Ni 20%. Kabisa. Na mimi sitaki kutaja nani. Unajua? Kweli. So na ule yuko 50-50 na kama ye kweli kwenye roho yake anataka kusimama sababu ya kusaidia. Ndiyo. Mwenyezi Mungu amfanyie sahali. Unajua? Na hao majokers pia Mwenyezi Mungu nao apige kiboko. Kabisa. Kwa nini mtu aende wakachezee maisha ya watu ndugu yangu Nkweli. Kwa mambo yao binafsi? Unaelewa? Ni kweli. Naam. Kabisa. And Jamal, mambo ya Mungu ni mengi. Naam. Na riziki ni Mungu ndiye anatoa. Na riziki ni mafungu saba. Kabisa. Naam. Just in case. Naam. Mambo yaende ya mrama, mambo ikue yani yaende sivyo. Naam. Kesho kite Malindi umeanguka. Naam. What next? Unajua siku zote huwezi pingana na kalamu ya Mungu. Kweli. Ukiwa tumboni kwako Mungu ashaandika. Kweli. Maisha yako yanavyokuwa. Kweli. So hatima yangu Mwenyezi Mungu anaijua. Kweli. Na sisi shindana naye. Kweli. Kama ameandika nitakosa. Ndugu yangu Mungu kama ameandika nitakosa kuna option B ambayo nimejiwekea kivyangu. Ni kweli. Production nimekuambia iko katika roho yangu. Ndiyo. Bado nitarudi kwenye burudani yangu lakini sitaacha kuwa mwanasiasa. Bado nitapigania mpaka nije kukipata. Why? Kupata isit kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa kadri yake Mwenyezi Mungu akiniwezesha. Ndiyo. Labda si time yangu hii. Kwe. Labda ameniandikia ni 2027 kabisa. Ama 2030. Mm-hmm. Nikurudishe back. Ndiyo. Raila Odinga ndugu yangu akianza siasa alianguka. Kweli. Ndio akaja kupata Langata na ndo akapata kwingine. Turudi nyuma tena kwa Sanjo. Ndiyo. Aliingia by election na Mwaboza alianguka. Kabisa. Ndio sahi ndio akaja kupata so ndo akaja kupata UMP mpaka governor. Governor. So ndugu yangu nasema kwamba mimi sitakata tamaa hata sasa nikikosa nitajaribu tena na tena na tena. Asante. Maanake kuna mbunge ambaye kuna aspirant ambaye nampa heshima sana. Rafiki yake babangu nashindana naye. Aha. Na ni mtu ambaye nime grow nikimcheki. Ndio. Anapigania Malindi pale anakosa mpaka leo nimempata kwenye race. Bado anapigania. Bado anapigania. Nampongeza sana. Ndio. Manake hicho ndio kitu mimi nitafanya. Kabisa. Hata nikiangushwa leo kesho bado nitasimama. Ile spirit never give up. Spirit. Sita give up. Kabisa. Naam. Thanks sana Jamal. Kurudi nyuma tu nilikuwa nataka kuuliza your relationship na Tanasha Donna. Mm. Relationship yako na Tanasha Donna. Na Tanasha Donna ni mshikaji wangu. Ndio. Rafiki yangu wa karibu sana. Mm-hmm. Na kitu pia watu walikuwa wajui ni kwamba Tanasha mimi nimemjua wakati hajapatana na Diamond. Hajapatana na Mont. Nilimjua 2014 huko. Nilikuwa naenda mashughuli USIUni na nini. Unajua mambo ujana nini na kupiga misele tu na ndugu yangu. Kuna mshikaji wangu anaitwa Shaq the Younging ambaye yuko ke NRG. Ndio. Salute to this guy. Yes. Kijana pia tumetoka naye mbali. Nakumbuka alinipatia interview ya kwanza pale Radio USIU. Mm-hmm. Ni kijana ambaye amejikakamua na kufika mahali alifika. Yeah. Amefika sio mchezo. Kwe. So ni katika vijana ambao pia napigaga salute sana. Kwe. Na ni mshikaji wangu mpaka leo. So Shaq ndo aliniintroduce na Tanasha. Ndio. Na tukawa shikaji toka hizo siku. Then Tanasha mimi nikimjua hapo ni Video Vixen. Mm-hmm. Anafanya Video Vixen vitu kama hivyo, modeling na nini na nini. Ndiyo. Then ndo akaja kupatana na Chibu. Ndiyo. Mambo akawa alivyokuwa. Akarudi. Mm-hmm. Amekurudi vingine, amejipaka vingine. Mm-hmm. Pia akirudi na mimi pia nimetanua mabawa. Ndiyo. Niko vingine. Ndiyo. Vipi Jamali nakuaje? Ngambia tupige kazi. Ndiyo. Akaniambia poa. Mm-hmm. Ndio tukapiga kazi naye. Na mpaka sasa tunapiga kazi. Lakini
ilikuwa kwamba watu wengi walidhani ni manager na yakini mimi sikuwa manager wake. Okay. Eh, kuna mama manager wake. Mimi ni mshikaji ambaye alikuwa anaja tu. Kuna deal imetokea vipi? Sauti wametuita. Ndio. Wametupatia hii deal inakuaje? Inakuaje. Eh, to tunagawana. So mimi naleta deal pale. Tunagawana. Eh, yeye analeta deal mnagawana. Tunagawana. So ni biashara tu. Nilikuwa kwenye biashara tu na ushikaji bado. Kabisa. Bado mbaki kwa mshikaji wangu. Ndiyo. Na ni mtu ambaye pia na tunakutanaga sana. Akiwa anataka mawaidha. Ndiyo. Anataka labda ni msaidie kimawazo. Ndiyo. Labda amekwamika kimahali. Ki sana na nini na nini anambia Jamal unamjua mtu fulani fulani naomba namjua tu na connect na nini nafanyia mambo ya kwenda Rex. Asante. Naam. Sawa basi tukimalizia show. Naam. Nataka kuuliza tu maswali rapid questions haraka haraka 2-3 ili jamaa ambao wakujui fresh. Hivi una prefer kati ya iPhone na Android una prefer gani? Yaani kichwa kwanza ni kwambie mimi niko natumia Android. Ndio. Na nikasema hamna simu kama Android. Ndio. Kazini yangu nakumbuka ananiambia iPhone ndo balaa sijui ndo nini iCloud hata ukipoteza vitu vyako iCloud utaipata nini namwambia hamna kama Android. Ndugu yangu niingia kwenye iPhone sitaki Android tena. Ndio. Yaani iPhone mbele yani sasa. Ah hata sitaki kusikia story Android tena. Hata kanipa bure. Uchukui. Ah sitaki. Sasa. Jamaa akikwambia leo atakupa milioni 20 uhamie mtaa fulani. Ni mtaa gani uwezi kubali kuhamia? Hapa Nairobi. Akiniambia vipi? Jamaa amekwambia leo Jamal nakupa milioni 20 nataka uhamie mtaa fulani mtaa hii ama ile nyingine. Ni mtaa gani na hiyo milioni 20 uwezi enda? Roysambu siendi. Kwa nini Roysambu? Ile Lagos. Koko ni kwa Niger boys. Ule Niger boy, ule ni kwa Yahoo boys. Unaona chill the big boys huko kule. Safi bro. Na hujaniuliza kwa nini usitaki nipigwe mawe na watu wanaishi Roy Sambu. Mimi na mtoto wa kike na mkuza nina nina kule ni hatari na kuna wa Nigeria kule. Wewe utampoteza mtu wangu. Kweli. Uko noma. Sawa bro. Alafu leo ama kesho Saturday kuna show ya jamaa wawili, Calligraph Jones na Nyashinski. Umepatiwa tu kuhudhuria moja. Uchaguo ni moja utahudhuria ni gani? Utaenda either Nyashinski ama Calligraph Jones. Wezi enda zote mbili. Ya nani utahudhuria? Wote ni washikaji wangu. Wote ni washikaji. Najua hizo show wanafanya hiyo siku Saturday. Najua kuna timing. Ndiyo. Nitaangalia nani mapema niende kwake alafu nimalizie ya mwisho. Hapana Jamal. Unafaa kwenda moja. Wezi enda zote. Ushasema wewe umenipa usibadilishe. Angalia. Kitu kimoja unajisahau ni kwamba pia mimi hii kazi naijua. Wewe unataka kunitoa maneno mdomoni wangu? Siwezi. Hii kazi naijua sana ndugu yangu. Leo unafika mahali una interview mimi pia nimekuwa katika tasnia miaka 8 unajua eh. So mimi nakwambia hivi, mimi najua hiyo show itakuwa Nyashinski na Calligraph. So nitakwenda ya ule naanza, alafu nirudi ya ule nafuatilia. Sasa hapo bro umeniwai. Bia hivi Jamal bana, basi ambia kijana mbaya kwa hapo nje. Jamaa anang'ang'ana kimaisha, anataka kuwa mtu mkubwa hapo baadaye. Hebu mpe usia. Kwanza nakwambia never give up ndugu yangu, mweke never give up. Yani kama umepigwa ngumi mgongoni na kifua mbele, tafuta mahitaji yako. Okay. Alafu siku zote mweke Mungu mbele. Kabisa. Kama cows mambo yako yatakuwa fresh. Na kila mtu anapitia changamoto. Tumepitia safari refu. Yeah. Ndugu yangu pia before afike hapa kuna njia anapitia pia. Okay. Cameraman wetu, makameramen wetu kuna pia safari yao anapitiaga ndugu yangu. Okay. Kuja kushika hiyo kamera ndio iko vizuri. Aje set na sound na nini? Ameanza mahali. Kwa hivyo pia wewe ujue kuna mahali pia. It's a journey. Maisha ni safari. Okay. Kama vile safari, kama kutoka Nairobi mpaka Mombasa, tunapitia moto ndei, pale tunashuka, tunakojoa, nini na nini, tunakula. Okay. Pia maisha ni hivyo. Okay. Utapatana mabonde na milima na nini na nini. Okay. Lakini tu, never give up in life, ndugu yangu. Mweke Mungu mbele, mambo atakuwa shari. Alafu unasema, watu wa mjini unakuambia, unaweza poteza pesa ukitafuta wanawake. Kweli. Lakini siku zote, hauwezi poteza wanawake ukitafuta pesa. Na tumeua. Sante sana. Huyo ni Jamal Gaddafi. Ni naamini ya kwamba amekuinspire, amekufunza kitu ambacho uko unajua kumuhusu.
zidi kutegea Sauti TV and kwenye Movies Corner utapata kiki kibao, utapata matukio, mambo yanayotokea kila siku. Kama wewe ni mgeni kituoni, make sure umesubscribe, umepiga like na umeshare na uwapendao. Na wale ambao wamekuwa nasi tangu tuanze, keep it locked. Asante sana, uniboy wako Mubi. Tukutane tena next time. Peace.